wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa mbete alimesha subscribe, lakini pia kuwembe bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, tunafahamu kwa sasa zimebaki siku mbili dirisha dogo la usajili liweze kufungwa na Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu siku chache zilizoweza kupita waliweza kumtambulisha moja ya mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Azam FC, hapa anamzungumzia Mudasili Yaya. Na bila kusahau, tunafahamu engineer Alsi aliweza kuweka wazi kabisa dirisha hili dogo la usajili wanakwenda kufanya usajili wa wachezaji watatu. Sasa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans au uongozi wameweza kuweka wazi kabisa ya kwamba wamemalizana na moja ya mchezaji kutokea pale nchini Mali ambaye kiukweli ana weledi mkubwa sana, hapa namzungumzia Charles. Charles ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi sana katika swala zima la ufungaji wa magoli, mipira ya juu kwake ni kama penalty. Sasa wao Dar es Salaam Young Africans wamelizishwa na uwezo ambao wanao Charles, na hivyo Charles ameweza kufanya kusaini mkataba wa miaka miwili, hivyo ataitumikia klabu ya bingwa kihistoria kwa misimu miwili. Lakini pia bila kusahau, unabaki usajili mmoja, mimi na wewe hatujui. Tuandikie sehemu ya comment, Dar es Salaam Young Africans usajili wa Mudasili Yaya wamefanya makosa au wamefanya jambo zuri? Lakini pia bila kusahau, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe. Asante sana.